Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Mtavassy TV online. Nami Maalim Jaafar Mtavassy. Kama ilivyo ada na desturi, huwa tunafanya dreams interpretation, tunafasiri ndoto mbalimbali za watu, na ama leo tumekusudia kujibu sehemu ya komenti ambazo zinapatikana huko YouTube. Muda mrefu sana kutokana na hali zetu za kiuchumi, lakini pia mambo mengine ya maisha yanayoingia katikati, yakafanya hatupatikani kwa wakati YouTube. Sasa inshallah kila tutakapopata wasa tutakuwa tunajibu hizi comments zenu kwa njia ya clip mbalimbali, na leo tumechagua kujibu maswali yaliyoulizwa kutokana na pete. Pete huwa inamaanisha nini hasa katika usingizi? Yaani mtu akilala usingizini kisha akaona ndoto, nini hasa hii itakuwa inaashiria? Ndilo tunalokwenda. Naam. Tumeona comment nyingi zikiwa zinauliza kuhusu ndoto. Na hasa ndoto wanauliza mtu, je, ukiona ndoto imevunjika mkononi mwako, je, hii hasa itakuwa inaashiria kitu gani? Ndoto hii ya pete kukatika, hili swali ameuliza Priska. Priska, swali lako ilitokea mtu mmoja kumuuliza Sheikh Muhammad bin Sirina, Allah amrehemu. Tumeona kwenye kitabu chake miongoni mwa vitabu maarufu vinavyozungumzia falsafa hii ya ndoto, anna rajulan ata bin Sirin, kwamba kuna mtu alimwendea Ibn Sirin, faqala, akasema, raaitu ka anna khatam kasar, nimeona kana kwamba pete yangu imevunjika, nini hii itakuwa inaashiria? Ile bwana alijibiwa, in sadaqat ru'yaka, kama itasema kweli ndoto yako hii, ikisema kweli talaqta imra'atak, wewe utamwacha mke wako. Basi huyu bwana huyu inasema kwamba falam yamdi illa thalathata ayami hatta talaqaha, hazikupita isipokuwa siku tatu tu mpaka akamwacha mke wake. Hivyo ndoto ya kukatika kwa pete hii huashiria kuvunjika mahusiano ama kupeana talaka, kuachana baina ya mume na mke. Kwa hivyo Priska, kama umeolewa, ndoto yako itakuwa inajihusisha moja kwa moja kwamba wewe utakuwa unaenda kuachana na mwenza wako. Na hili litufanye kufahamu kwamba tafsiri, miongoni mwa tafsiri za pete huwa ni mwanamke au mwanamume wakati mwingine, au mahusiano. Na athari itakayopatikana katika pete basi ndio kitakacho kwenda kutokea katika mahusiano au ndoa hiyo. Na nimeona Imamu WC aliongea mengi kuhusu ndoto hii ya pete. Akasema kwamba ndoto ni utawala na mke na mtoto, na akasema kujulisha pia mpiti wa kazi au mali. Ama yule ambaye ataona amekuwa na pete tokana na dhahabu basi, na akawa yeye ni mjamzito, basi atazaa mtoto wa kiume. Na ikiwa ni kutokana na dhahabu, alafu mwanamke huyu ikawa ni mjamzito, afahamu kwamba atakwenda kuzaa mtoto wa kiume. Kwa hivyo nimejibu maswali mawili. Swali moja la Priska, moja la Jennifer. Jennifer, umeuliza mjamzito kuona akiwa ana pete ya dhahabu. Hili ni swali la pili katika maswali niliyoulizwa. Aya, ndugu yangu Ishaka ibnu Ismail Kitemwe, wewe umeuliza, mimi nimeona pete yangu ikiwa imevuka, ni nini hasa hii? Kama ni mwajiriwa, kama wewe umeajiriwa,
basi ndoto yako inaweza ikajulisha moja kwa moja kwamba kazi yako inaweza ikawa matatani kwa sababu ya pete kuwa na maana ya cheo pia. Ni hivyo, pete huwa na maana ya cheo au wadhifa wa mtu sehemu fulani. Lakini mtu ambaye atakuwa ni azmi, mtu ambaye hajaingia kwenye ndoa akiwa ameona amevaa pete, basi mtu huyu ataingia katika ndoa au utoshelezekaji au utoshelezekaji kutokana na shida alizokuwa nazo, na huja akamua mwanamke bikira kwa sababu ya dalili zinazopatikana katika hadithi mbalimbali zinazoashiria au kumuonyesha au kuionyesha pete kuwa na maana ya bikira baadhi ya nyakati. Maana ni nyingi sana zinazogusa pete. Maana ni nyingi sana zinazogusa pete. Huja yakadirisha kufanya kazi wa kiume au mtoto, mwanamume au umiliki wa kitu. Ni bishara nzuri kuona pete katika ndoto, ni bishara nzuri. Nimezungumza huko nyuma katika topiki zilizopita kwenye clip za nyuma huko, nimezungumza kuhusu pete. Unaweza mkafanya marejeo huko mkaenda kuona ni nini hasa pete huwa inaashiria. Mpaka hapa nikukaribisha tena nami Maalim Jaafar Mtavassy kwenye kipindi ambacho kitafuata. Tutaendelea kujibu sehemu ya komenti zenu, tutaendelea kujibu sehemu ya komenti zenu katika mambo ya hapa na pale, kwa sababu kuzifuatilia komenti zote zilizoulizwa za nyuma sana inakuwa mtihani. Kwa hivyo tutakuwa tunajibu kupitia hizi video, na pia tutakuwa tunajibu komenti zenu kwa maandishi kama tulivyokuwa tukifanya hapo mwanzo, lakini hali imetulazimisha kupotea kidogo. Kwa hivyo tunaomba mtuchangie kama mnapata chochote. Mwenyezi Mungu anawaruzuku tuboreshe darasa zetu hapa. Lakini pia nikwambie, uwe na tabia ya kuangalia ndoto tafsiri zake kabla ya kuota. Hivyo jenga tabia ya kutembelea kwenye channel, unasoma kuhusu tafsiri za ndoto mbalimbali. Ikitokea siku umeona, basi unafahamu kwamba ala, hili maana yake ni hii, alafu unachukua hatua sasa, kuliko kusubiri wote alafu ndio uende ukatafuti tafsiri. Sioni kama ni nzuri sana, na Watanzania wengi wameathirika na kutokupenda kusoma vitabu. Wameathirika na kutokupenda kusoma vitabu au kutafuta elimu kabla ya jambo kutokea. Hii ni jambo baya sana. Na sio Watanzania tu, wengi sehemu ya Afrika tumekuwa hivyo. Sasa tubadilishe tabia, kwani ni vizuri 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 tukielekea katika elimu. Na ukitaka kumficha elimu Mwafrika mara nyingi asiyejitambua kabisa, basi itie katika maandishi. Huwa wanadharau watu wengi sana ambao hawajaelimika sana. Tuelimike, tuingie katika darasa, tuingie katika majambo. Tumeona leo ndoa nyingi huwa hazidumu, vurugu chungu mzima. Kwa nini? Vijana wengi hawana elimu ya ndoa, vijana wengi hawana mazoea ya kusoma vitabu vinavyotoa maelekezo juu ya masuala ya ndoa. Vitabu vingi umetunga, vitabu vingi vimetungwa na waandishi mbalimbali vikielezea kuhusu ndoa na majambo mbalimbali yanayowahusu wanandoa, lakini kwa vile tumepuuzia elimu, tumepuuzia kusomaji wa vitabu mara kwa mara, tumekuwa hatuboreshi majambo katika ndoa zetu. Hasa hili jambo limekuwa na mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wenye kuona mazuri na kuyafuata na kusikia mambo mema na kuyaendea, na Mwenyezi Mungu atujalie tofauti juu ya hayo, na pia kufahamu baya na kuliacha, kulisikia na kuliepuka kabisa. Mwenyezi Mungu turuzuku miongoni mwa waja wema. Barakallahu fikum. Wa alaikum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.